Yeah. Ese ni se Sifuna. Ese omwana wenyo mubukuzu kwa mabungo manano. Mara ese ni se wa Secretary General kumukanda kwa ODM. Ndia nano munafasi ngeneyo. Kuicha hui manende likanisa lino. Mwiru achi alomilari. Mwola angabundu ni muloma muli. Luno se mucha hurusiesa takatawe. Kwa heshima ya watu. Bishop. Mubiri. Hawa watu hawaja wakataa kutoa sadaka na hawawezi kukataa kutoa sadaka. Ni maisha imewalemea. Ruto wamefinya hii watu, hakuna pesa ya kutoa hapa. Unaona? Wametangaza juzi ati kama unasikia umechoka sana na kuwa Mkenya, unaweza kuchagua useme nimewacha kuwa Mkenya, lakini lazima ulipe 50,000. Uko na hiyo pesa ya kukataa kuwa Mkenya. Kwa hivyo lazima uendelee kufanya nini? Kuvumilia. Mheshimiwa Kalonzo iko kijana hapa ameniambia hata Ruto siku hizi atasema ukiangalia msichana 10,000 kushika yeye mkono 20,000. Kuongea na yeye 30,000. Ati akupatie namba ya simu 50,000. Yaani kila kitu hao watu wanataka kuweka ushuru, utaishi namna gani? Mimi nataka kusema hapa mambo mawili peke yake Mheshimiwa Kalonzo. Kitu cha kwanza kwa hawa MCS wetu wa Vihiga hapa. Vile unaona sisi kama viongozi wa vyama vyote ndani ya Azimio tunatembea pamoja. Na nyinyi ndani ya assembly ya Vihiga mtembee pamoja. Mimi ni wa ODM, Kalonzo ni wa Wiper, tuko na wa DAP hapa, tuko na viongozi wa vyama zote. Na ile mzozo kidogo iko ndani ya assembly, mimi kama katibu pamoja na viongozi wengine wa hii chama tutakuja tuketi na nyinyi ili tuweze kusuluhisha. Sio kitu ya kutushinda, si namna hiyo? Tunakubaliana hivyo wenzangu. Jambo la mwisho kabisa, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya huu mradi wa kanisa, na tutatembea na nyinyi kwa sababu tunajua ni mzigo mzito. Na nataka nyinyi watu wa Vihiga mjue tumekuja hapa kwa mwaliko wa Osotsi. Huyo Osotsi mlipata senator ambaye mimi naamini hata tukiamshwa tu usiku wa manane saa ile tunalala tuulizwe, wewe Sifuna, hii kitu mnakubali ama mnakataa? Kama ni ya kukataa, mtu ataniuliza na unakataa ukiwa na nani? Mtu wa kwanza ni nani? Osotsi. Huyu mwanaume yako na msimamo. Mheshimiwa Kalonzo pale Senate, Osotsi huyu mimi namuamini, hakuna siku atatuuza. Na huyu mwanaume mwingine wa Kitui atakuja kuzungumza na nyinyi. Watu wa Wiper walituma senators wa maana pale ndani. Hakuna kuogopa, hakuna kutingika. Na vile ndugu yangu Caleb amesema, unajua wakati moja Mheshimiwa Kalonzo aliniweka mimi na Eno kuambua ati tuende tuzungumze na hii watu kina Khalwale hii. Hii kina Khalwale, mtu kabla asikie ile kitu umesema kwa kizungu, ushamaliza umeenda kwa kitu kingine. Hashiki. Na tukawaambia sisi tumetumwa hapo tuongee mambo ya unga peke yake. Saa ile tunaingia pale ndani, Khalwale kwanza anachelewa kuja mkutano. Akifika kizungu imushinde. Tukakuja tukaambia hii wanaume principles wetu. Kwa sababu mimi unajua roho yangu si kama ya Kalonzo. Kalonzo you are very patient. And when I grow up I want to be like you. Mimi fuse yangu inakuanga fupi kidogo. Nikiona unanimalizia wakati nasema iwacha tuachane na hii maneno. Nikakuja kwenu kawaambia mimi na Enoch mtutoe hapo, muturudishe kwa barabara. Wewe jaribu kuongea. Na vizuri tumewapata leo hapa, wewe Eugene ako hapa, Mheshimiwa Wandai very patient man. Sasa ile report mnaleta kwa bunge, vile huyu ndugu yako amesema, kama hamtashughulika na mambo ya unga, wewe jua tu kura yangu na ya Osotsi na ya huyu wa Kitui hakuna, tutaangusha hiyo report. Eh hey, hata hata Mheshimiwa Muma amesema. Na watu wa Nairobi waliniambia vile nikuambia, nikipewa hiyo report nisimalize wakati nikisoma hivi tu vingine, niruke tu kwa page ya unga. Kwa sababu hiyo unaona hii mwili yote hii obunobusu mazabu ongene, hakuna kitu kingine hapa. Na unajua Mheshimiwa Kalonzo, wewe labda ukikosa unga unaweza kula mudhokoi ulale. Mimi kama hakuna unga mniwache tu nikufe. Hakuna vile unaweza nipea mchele ama hivi tu vingine mnaita sijui nini. Hakuna. Kwa hivyo watu wa Nairobi wamesema nichukue report nianze na page ya nini? Unga. Kama hamjaweka niangushe ama niziangushe? Osozi umesikia watu wako waviga vile wamesema? Haya mumesikia. Asanteni sana. Saa ya pesa tutakuja tena, tutatoa pesa tujenge kanisa. Si ndio? Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Sifuna. Sasa mnataka kuona senator ya Kalonzo?